ilikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaamini na kusema kwamba uchawi haupo, wachawi hawapo, eti ni kitu cha kufikirika tu. Lakini baadaye, baada ya kufanyika mhubiri wa namna ambayo niko sasa, nimekuja kuelewa kwamba kama Mungu amesema kitu kipo, kwa sababu hakuna kwingine ambako tunaweza kutafuta tukaelezewa kama uchawi hupo ama haupo. Hakuna kosi kwenye university itakaja kuelezea kwamba uchawi hupo ama haupo. Lakini Biblia inasema kwamba wachawi na wanaofanya kazi za uchawi hawatakwenda mbinguni. Kitabu cha Wagalatia 5:19-20, hapo unaposoma utaona makundi ya watu ambao hawaendi mbinguni. Pia kwenye kitabu cha Ufunuo 21:8, Biblia inaelezea kwamba miongoni mwa wale hawatakwenda mbinguni ni wachawi. Lakini sasa, kabla ya kungojea siku ile ya wao kutokwenda mbinguni, hapa katikati tunaishi na wao, ni nini tunafaa kufanya? Nimekuwa nikimuuliza Mungu, kwa sababu eneo hili ambapo Mungu ameniweka la Kisii, ukweli ni kwamba sio swala la kufikiria kwamba wapo ama hawapo. Tunajua wapo na tunafaa kuwashughulikia. Lakini swali ambalo unafaa kujiuliza, tunawashughulikia kwa njia gani? Tutafanyafanyaje hawa wachawi? Kwa sababu nimeona tukiwashughulikia kwa kuwaua, pia tunakamatwa na sheria. Na Biblia inasema kwenye Warumi 13 kwamba tutii sheria ya serikali. Lakini Biblia pia inasema kwenye kitabu cha Kutoka 22:18 kwamba wachawi tunafaa kuwaua. Na kwa kweli nakubaliana na Biblia 100%. Lakini swali ambalo unafaa kujibu, utafanyaje kuwaua hao wachawi bila kuharibu sheria? How can you kill them without breaking the law? Na Mungu amenifunulia kwamba tunaweza kuwaua hawa wachawi bila kufunja sheria ya serikali. Na kwa hiyo Jumamosi hii tarehe 4 Desemba, na waalika pale kanisani mwetu Gospel Embassy Egetacho, njia ya Nyanjwa, ili uweze kujifunza namna ya kuweza kuwaua wachawi. Na wachawi mnisikilize, tarehe 4 ndio tarehe yenu, tutawaua bila kufunja sheria ya serikali. Kwa sababu mchawi anapouua mtu, serikali haimkamati kwa sababu haina evidence kwamba mchawi ameua mtu. Kusema kwamba kila mtu anayekufa ameuliwa na mchawi ni uongo. Lakini kusema kwamba hakuna mtu ambaye amekufa akiwa ameuliwa na mchawi pia ni uongo mkubwa. Hapa Kisii na Kenya, wachawi wameua watu wengi. Na wakati umefika, nimekuwa nikimulilia Mungu, maana watu wakienda kuwa wachawi, wengine wanaua innocent people. Lakini the only accurate way ya kuwa hawa wachawi bila kufanya makosa, bila kuwa mtu ambaye ni innocent, ni hii njia ambayo nimefunuliwa na Mungu. We are going to deal with them, we are going to kill them without breaking the law. Vile wanaua watu bila kufunja sheria, na sisi sasa tuna ufunuo kwamba tunaweza kuwaua bila kufunja sheria. Ninawaalika wote siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 12, kuanzia 2 kamili, niwafundishe namna ya kumalizana na wachawi. Wewe kama unaamini umesumbuliwa na wachawi, nyumba ulianza kuchenga haiendi, ndoa yako imesambaratishwa, watoto wako hawasomi, na mambo kama hayo yamefanyika na wachawi, tumepewa nehema na karama kwamba tutawashinda. Na ninakualika kwa jina la Yesu, Jumamosi ya tarehe 4, andika hapo, tarehe 4 Jumamosi, kuanzia 2 asubuhi tutakabidhiana na wao. Na ninakuhakikishia, kila sublocation, kama wachawi mnanisikiliza, kila sublocation walikuwa wamepanga kwamba watakula mtu Christmas, round hii hamtapenya, watu wa Mungu watakuwa salama. Lakini every sublocation, kama kuna mchawi, lazima kutakuwa na mchawi atakayekwenda. Kwa hiyo naomba mche wote pamoja tukusanyike na tushirikiane. We shall make judgment over these wizards and witches once and for all. God bless you.